Eh bro kiasi nijenge ufa mangi. Feia na kao. Acha wala na kao. Walai. Situngie nikuwai ba. Then unijenge kitanda tu sita carpet na wewe acha bro sasa kidogo kijangu itabaki. Wewe nijenge nikashai nazo bro. Tunaona mimi sina kitanda madhara nalanga chini kama viatu bro. Eh bro kwani ujui kwa Ibra? Ibra? Ibra nauza second hand items hapo at an affordable price, comrade price bana. Ako huku Annex School of Law. Ako huku Annex. Ni wapi ni wapi? Wewe chiki huko hiyo mtaa Sikunanga. Chef kwa hivi Sikunanga. Hapo tu kwa Ibra utaona tu imeandikwa Ibra shop hapo mbio. Jesus. Jesus. Dada. Bro second hand. Kwa Ibra. Mimi nijenge nimesikia wao mnauza vitu fiti manze. Wow! Tena nijenge hufa, nijenge hufa. Nijenge ya mattress. Chuku mnauza at a coverage price. Siende line imeanza. Pia mbona gas? Ah, nitolea Ibra sante manze. Eh, bana pana usibebe, usibebe. Free delivery hapa around 2 within. Naishi ya gani? Sasa naishi Jamboni. Jamboni? Ah, sisi tu deliver anywhere within Eldoret. So free. Sasa kupata wapi? Ah, twende Jamboni. Biti bro.